Ya, karibu sana Wijo Electronics. Siku ya leo tunakuja kukuelezea laptop aina ya Dell 3350. Dell 3350. Kwa upande wa muonekano ni kwamba Dell 3350 ni kubwa zaidi ya Dell 3150 kwa upande wa ukubwa wa nje. Yaani ile hapa vile ile kubwa kwa level fulani. Hapa naweza nikabeba Dell 3150 hivi. Hii hapa ni Dell 3350 kwa upande wa ukubwa wa nje. Unaweza kuona kuna kautofauti kidogo. Ili lili ili la 3350 ni kwamba ni kubwa yake. Kama wadada wana vipochi vidogo wanaekuta iingia, lakini 3350 inaweza kaingia kwenye pochi. Lakini kwa upande wa uwezo 3150 ina processor ya 2.1 GHz, hii hapa ina processor 1.4 GHz, hii hapa ina RAM 4GB hadi diski ya 105GB. Na kwa upande wa uwezo ina uwezo mkubwa sana kwa kufanya kazi za ofisini, majumbani, endapo wale watu wanao play movie wanafanya kazi mbalimbali, ina uwezo wa kufanya kazi hizo. Kwa upande wa nje kuna pati ya lock port. Hii hapa ni eneo ambalo tunaweza kufunga funguo, kufunga kufuli. Kufuli ya hii hapa unafunga kwenye ofisi laptop yako, movie anakuja anakamata hivi anaibeba, haibebeki. Namna ya kufunga nitakuja kuelezea kwenye video inayofuata. Pati ya pili una USB port ya kwanza, alafu ina USB port ya pili, ina USB port mbili. Alafu pati ya tatu ina eneo la kuchomeka microphone, na pia pati ya nne ina HDMI, alafu ina port ya Ethernet wire. Hii sio pati ya hii pati ni HDMI, haina VGA. Kwa upande wa matumizi, pati ya kwanza ya Ethernet wire ni kwamba kuna maofisi ambayo kuna nyaya za internet, una connect kwenye internet kwa kutumia nyaya kama TRI, maofisi makubwa makubwa unakuta kuna waya unaweza kusomeka hapa. Hautumii wifi, ila unatumia mfumo wa waya. Na pati ya pili unaweza kutumia internet kwa kutumia wifi. Wifi ziko zimesetiwa kila kitu, na laptop zetu zinakuwa zina installation zote, kama unavyoziona installation zote ukifika ni kuanza kutumia tu. Pati ya pili ni pati ya USB. Hapa hivi unaweza kutumika flash, ukachomeka external, ukachomeka vitu mbalimbali. Mfano unapokuambia external ni hii hapa. Unakuta unaenda mahali kubeba movie, unatakiwa ubebe kwenye external. External kama unaona kabisa inawakata, ni kwamba unabeba movie huku, movie zako za kutosha kuangalia wiki nzima, mwezi mzima. Hizi zinapatikana kwetu pia, rampu ambazo zinakuwa zina disk ya 500, 320 GB au 1 terabyte, 2 terabyte, 3 terabyte hadi 4 terabyte, kulingana na uwezo wako. Na wale wanaotaka kuuza movie, kuuza nyimbo, laptop hii inawafaa vizuri sana. Na ukicheki laptop yetu haina mlango wa CD. Mtu anajiuliza, ninataka nibani nyimbo unafanyeje? Kuna kifaa kama hichi kinaitwa external CD case, external CD room. Hichi ina port ya flash. Ile part unayochomeka flash, unachomeka hii hapa external CD room. Ukishachomeka inaonyesha kabisa taa imewaka, kwa hiyo unabonyeza katikati, mlango unafunguka, unaweka CD yako, unabani, unauza. Au kama unataka uhamishe kutoka movie, kutoka kwenye CD kuleta kwenye laptop, unafanya hivyo kwa spidi kubwa. Na pia tuna vitu kama hichi hapa, hii kinaitwa sound controller. Hichi unachomeka eneo la flash lile lile, alafu mwisho wake unaweza kuchomeka speaker mbili au tatu pamoja na ile eneo la lenyewe la kwenye laptop. Na kwa unaweza kuchomeka speaker mbili hadi tatu au hii hapo ni mbili hadi tatu, unasikiliza movie, unakula raha mdogo mdogo. Pati nyingine ni kwamba unaweza kujiuliza, haina VGA ila ina HDMI. Sasa ninafanyaje nipate VGA? VGA kazi yake ni kuconnect laptop kama hii pamoja na monitor. Yani nikiwa na play movie huku, ile movie inayo play huku inakuwa ina play kwenye monitor. Ninafanyaje? Hii monitor inakuwa ina part hii hapa inaitwa VGA part, na hii hapa pia ina part ya VGA part. Ina part hii hapa, haina part ya VGA. Kwa hiyo tunachukua VGA to HDMI connector. Hii part ya HDMI tunaichomeka kwenye HDMI, alafu kuna waya ule wa HDMI wa VGA connector ambao pia unapatikana ofisini kwetu, una connect hapa na una connect hapa. Unakuwa umemaliza kazi, video inayo play kwenye laptop hapa inakuwa ina play pia
kwenye hiyo HD inayokuwa ina play pia kwenye hiyo monitor. Kwa upande wa keyboard iko vizuri sana, inafanya kazi kwa uwezo mkubwa sana, na pia una uwezo wa kuchomeka keyboard ya nje kama hii hapa. Hii hapa unaweza kuichomeka namna hii, unaweza kutumia wireless keyboard au keyboard kama hii. Hii keyboard unaweza kaiweka mita 2 mita 3 mbali kwa ajili ya matumizi yako mbali mbali. Mwanga wa laptop huwa unaumiza sana macho, ndio maana wasomi wengi huwa wanavaa miwani. Ila mimi hapa ni nimesoma kwa level fulani, ila sio sana kama wasomi. Yes. Na kwa upande wa namba, wale watu wa mahesabu, kuna kifaa kama hichi kinaitwa external numerical keyboard. Numerical keyboard inamaanisha kina namba. Wale wa mahesabu hapa kuna namba 1 hadi 10, yani zile pati zote za kupigia mahesabu zipo hapa. Unapiga mahesabu yako, kama ni accountant unapiga mahesabu yako, matumizi ya ofisini unafanya kazi efficient. Kwa upande wa kuumiza macho, mwanga wa laptop unaweza kuwa unaumiza macho, kwa hiyo una uwezo wa kutumia wireless mouse. Wireless mouse kama hii hapa, wireless mouse hii unaweza kaitumia mita 5 mbali, na pia kuna wireless keyboard unaweza kaitumia mita 5 mbali. Kwa hiyo unakuwa unapunguza ile uwezo wa macho kuharibika. Kwa hiyo tunakukaribisha sana Wijo Electronics. Kwa upande kuna kitu kama hichi kinaitwa USB adapter, na pia tuna Bluetooth adapter. Bluetooth adapter ni unachomeka kwenye laptop eneo lile la flash, alafu inakuwa ina connect Bluetooth. Na pia hii hapa hivi ni USB adapter, inatumika connect wifi. Hii laptop yetu ukikagua ndani ina wifi, unaweza ku connect hata kwenye simu yako. Unawasha hotspot kwenye simu, una connect hapo, unatumia internet vizuri. Lakini endapo laptop haina eneo la wifi, direct tunachomeka hichi kwenye laptop inakuwa ina wifi. Kwa hiyo tunakukaribisha sana ofisini kwetu. Tunatoa offer ya installation zote kwenye laptop. Unakuwa umeshaweka installation zako zote, na pia laptop yako inakuwa inafanya kazi kwa uwezo mkubwa sana. Karibu sana Wijo Electronics. Beti yake ni above 3 hours. Uwezo mkubwa sana, unafurahi mwenyewe. Wow! Awa pa miamba.